Lakini sababu mimi ziakaribiana na hiyo watu, mimi nitavote no. Nikisupport watu wa Kenya. Na kama Shakahola itaendelea kukaa hiyo bunge, sisi kama Azimio, tutapeleka mapasta tuende tuombe hiyo Shakahola iishe. Na siku ya kupiga kura, ukiona mbunge anasimama anasema, mimi nimechaguliwa na Wakenya na nataka wafinyiliwe wamalizwe, ninavote yes. Unajua huyu amekula kiapo ya Shakahola. Na tukiongea tunaambiwa oh, hao wako na mshahara, wataki wale wengine wasaidiwe. Ukweli ni huu, hizo nyumba hata zikijengwa, kama hauna mshahara, hakuna vile utapata. Mnaambiwa mtatolewa kwa slums, sijui Madhare, sijui Kibira. Kama mtu hana mshahara atapewaje? Na hiyo nyumba tumepiga hesabu. Mtu wa mshahara ya kawaida ya Kenya 20,000 atafanya kazi zaidi ya miaka 100 kufikia pesa ya kulipa hiyo nyumba. Hata ipata, mtoto wake hata pata, mjukuu hata pata. Sasa nyumba ni ya nani? Hata ndio mwingine aliuliza kwani nani ana kwao? But more importantly, mimi yangu tu ni kusema, katiba the first article of the Constitution of the Republic of Kenya, inapatia mwananchi nguvu zote. All sovereign power is in your hands. Nyinyi kama wananchi wa Kenya. And you can exercise it either directly or through your elected representatives. Na wakati mumeenda kupatiana kwa public participation, mukasema kwamba nyinyi amutaki finance bill. Kama inalazimishwa through parliament, mimi naomba wa Kenya, museme hakuna haja ya kulipa wabunge mshahara kama waezi kuwatetea. Wakati munaongelesha wa Kenya, munaona kama wa Kenya ni wajinga. Wakati tunafanya siasa, tunapeana promises mingi, tunafikiri kama watu ni wajinga. Watu wamerevuka. Nimesikia Wakenya wakati wametoa maoni kuhusu finance bill. Over 90% ya Wakenya wameenda wakaikataa. Hiyo ni kumaanisha wameisoma, wameielewa na wameona inawafinyilia. Saa hii tukiongea, gharama ya maisha iko wapi? Bei ya chakula iko wapi? Unga iko wapi? Sukari iko wapi? Chumvi iko wapi? Mafuta ya kupika iko wapi? So tunaelewa kwamba gharama ya maisha kwa wakati huu iko juu sana. Alafu mnaletewa tax act or bill ya kuenda kuongeza ushuru zaidi. Na wakati mlianza kukataa kama Wakenya, mnaambiwa na viongozi ati oh, ni vita ya wale wako na mshahara na wale hawana mshahara.